Filijia Bethany ilitabua ibali ya kina Lazarus na Mary Magdalena. Hakuna siku wata exist. Na wakienda kuinuka, unapata ile roho imeinuka. Roho ya Bethany haitakai kujua kama uko Amerika. Utapata ushago wako. Ule noma ile ilikuwa inapatikana. Hata kama ita upgrade. Unajua, the devil changed the technical. Ana change the technique. Ni kweli umesoma. Mtoto wako amesoma. Lakini unapata kuna kadaimono fulani. Mukienda kuseto, munapata yodo. Demon imelaze. Wakati unadhania mumekaa vizuri, mmepata mumechokozwa. Hapo ndio tulikuwa tunasoma in the book of the Colossians. Ati na nyinyi wazazi, mchunge kuchokoza watoto.